Adarania pantambua jembeteshi. Mbetelo. Halo. Mimi naitwa Nyaga. Namba taga. Ramba tada. Na nimetuma pesa kwa wrong number. Kaka nilikuwa naomba aje. Niona kama mnaweza nirudikia. Unaomba tomba? Hapana tombaji. Nilikuwa nauliza kama mnaweza nirudikia hizo pesa nimetuma kwa wrong number. Nzimiting? Eh? Uko na ufamba tala. Siko fara ni hizo pesa hata ni za maziko, ni za mazishi. Kumbamba tafu. Ni za Illuminati. Mnabomba tu. Kama.